kura. Na waombeni sana. Mkapige kura ya maisha yenu. Uwe polisi, uwe mwalimu, uwe nesi, uwe mkulima, uwe mfanyabiashara, uwe bodaboda, uwe mamalishe, uwe unauza nyanya, uwe unafanya kazi garage, mkapige kura. Mkapige kura. Mkapige kura ya maisha yenu. Sawa sawa. Na waambieni agano langu na nyie, agano la Chadema na Watanzania ni hili. Tutatengeneza nchi ya watu walio huru. Haiwezekani. Haiwezekani katika nchi ya watu huru ikawa rahisi kumkosoa Mungu kuliko kumkosoa rais. Haiwezekani. Haiwezekani tumeacha hatumuogopi Mungu, tunamuogopa DC. Haiwezekani. Tutatengeneza nchi yenye watu huru. Tutatengeneza nchi yenye haki. Kwa sababu kila moja wetu anahitaji kutendewa haki. Uwe askari, uwe mwalimu, uwe mkulima, uwe mfugaji, uwe mchimbaji, uwe mfanyabiashara, uwe mwanafunzi, unahitaji kutendewa haki. Ukiwa binadamu unahitaji kutendewa haki. Na haki nchi hii imepotea. Na nyie mnafahamu na Mungu anafahamu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni. Nawaombeni sana. Kura ya diwani, diwani wetu hapa nani? Unaitwa nani kaka? Kata ya Runzewe diwani nani? Kapalata au sio? Diwani nani? Asante sana, hiyo imekaa vizuri. Runzewe na Bukombe mbunge nani? Nani? Imekaa vizuri. Runzewe na Bukombe rais nani? Rais nani? Na hiyo imekaa vizuri, nawashukuruni sana.